Kwanza hongera sana kwa kazi uliyofanya ingawa bado ungali kijana. Asante sana. Na sijui kama umeoa ama bado. Ya, unajua kwenye interview kama hizi mara nyingi anatuambia mambo ya family unayaweka yanakuwa mambo mengine mengine. Ila tunayo familia kubwa. Okay. Tunashukuru. Aya, hayo ni mazungumzo tu baada ya habari, lakini mada yetu iliweza kutukusanisha hapa. Kama tunavyojua tu kwamba ni kipindi cha mila na desturi, na mada yetu kubwa inahusu utoaji wa mali. Wewe kama president naamini kwamba utakuwa na jibu kwa vijana kuhusiana na hii mada. Kwa sababu mimi pia ni kijana Mbondo. Nina marafiki wengi sana vijana wa Bondo ambao imefika sehemu wanaanza kuogopa kuchumbia mwanamke wa Kibembe kwa sababu ya mali kuwa nyingi. Sasa tukaona awezaye kujibu hili ni kiongozi wa Babondo mwenyewe. Na kwa bahati nzuri tumepata fursa ya kuonana na kiongozi wa Babondo. Habari hizi za Wabondo kudahiwa kwamba wanaomba mali nyingi sana kwa watoto wake wa kike zinakaaje? Je, Wabondo tumefika sehemu ya kufanya watoto wa kike kama biashara mavi? Ama ndo mila? Sawa, nimeshukuru kwa swali. Nachoweza kusema kwa niaba ya kwanza peke yangu, yes, au kwa niaba ya wengine ambao labda wataona mawazo yangu ambao nitakwenda kuyaongea kuhusu swali yako, labda yatakuwa yamewafaa, basi nafikiri itaweza kuwasaidia mno. Yes. Kuhusu mali, nafikiri hakuna mambo ya biashara pale katikati eti wanauza mtu. Yeah. Ila nitarudi nyuma kidogo. Sisi wa Bembe najua tuna taratibu zetu za kuoa. Na katika taratibu zetu tukienda huko nyuma tulikuwa tunatoa vitu, haikuwa pesa. Yes. Kwa natoa vilindani na nini, vitu vingi tu. Ila atukua natoa mambo ya hela. Ila ilifika wakati, kadri muda unavyokwenda, tukaingia kwenye mambo ya hela. Yes. Kwa hiyo, nakumbuka wakati tukiwa maeneo, nje ya hapa Canada, tukua TZ. Wakati tupo TZ, nafikiri watu walianza kuolewa tuseme 300,000 hivi. Kwa sema bana uje ama uje, yani wewe hapa ameoa hela kweli, amemwaga mchanga. Ikafika wakati ile hela ikaenda inapanda. Ila tukirudi sasa kwenye maisha ya huko nyuma, watu walikuwa wakianza kuoana tuseme kwa kiwango cha shilingi 7,000, 5,000, 8,000. Ila kadri muda unavyokwenda ile hela inazidi kupanda. Na nashukuru swali yako umeuliza vizuri. Ila kwenye hiyo swali yako na mimi nitakwenda kuuliza tena swali. Je, wale watoto wa fulana ni wanani? Wale wa fulana, wale ambao wanalia. Nao ni Wabembe au si Wabembe? Kwa pande zote mbili. Ina maana ipo sehemu ya Wabembe ambao wanalia na ipo sehemu ya watu wasiokuwa Wabembe pia ambao wanalia. Kwa sababu nina mifano ya vijana wengi tu ambao sio Wabembe lakini walioa katika nyumba za Wabembe wakagongwa hela kweli. Hadi sasa inabaki kumbukumbu kwamba watu waweza kusahau. Haya, nimeshukuru. Yeah, nimeweza kuuliza hiyo swali. Umesema Wabembe wao. Yes. Asa ndio pale wanakuambia kuku au mbuzi ya Mama Roda imekula nini? Imekula tena ile sombe ya Mama Roda. Umeelewa? Vizuri. Asa kama ni hivyo na kama vijana wetu tena ndio wanalia. Na wale wa vijana tena wana baba zao na wana wadada zao. Sijui umenielewa ninachotaka kumaanisha. Kabisa nakupata. Kwa ninachotaka kumaanisha ni kwamba hapa kuna utofauti kidogo ambao umetokea. Yaani watu tunashindwa kuelewa yule ambaye anakuja kuoa ni nani. Tukijua kama ni mtoto wetu, kwa nini hasa bei iwe kali? Na kwa hiyo tunaona ni sisi kwa sisi. Na mimi hapo kwenye mali, na mimi nitaenda kwa upande wa vijana ambao wanasema mali ni nyingi. Yes. Na kadri siku zinavyokwenda na ndivyo unakuta kunaongezeka. Yaani kunakuwa ongezeko. Hivi washangao wenzetu ambao wanatarajia labda kuoa mwaka 2023 huu mwaka na mwaka ujao,
nafikiri watafika tena kwenye 20. Yaani 20 inaenda kwa 20. Na ile tuseme mwaka 2017 hivi inaenda 17, 2018 kitu kama hicho. Kwa hiyo nakuta bei inapanda siku. Sasa tunajiuliza je, ndio hapo sasa na wewe hiyo swali yako ya biashara. Ila mimi ninachokijua sio biashara, ni mila. Ila labda tunatumia mila vibaya. Hilo ndilo jibu unaweza kutoa. Labda tunatumia mila vibaya kusema hapana, ni haki yangu. Mimi ndio nimezaa mtoto wangu. Na tunapotumia hiyo nafasi vibaya, na ndivyo hiyo bei inazidi kupanda. Na bila kuchosha, labda kwa sababu mama umeuliza swali, labda una swali nyingine. Ila kwenye hiyo pointi moja, nimeona kitu kingine ambacho kinasababisha kwa upande wangu mimi. Labda ni vijana wenyewe. Natoka kwa wazee sasa, naenda kwa vijana. Na ninaongelea kwa upande wa vijana kwa sababu gani? Hawa vijana hawa wanatamani sherehe zao ziwe kali mno. Hasa wale wazazi na wenyewe wanaangalia hii sherehe ikiwa kali, mimi mwenyewe sifanyi kazi. Kwa hiyo kwenye ile hela ya mahali ile wakiileta, na mimi nitatoa nusu tena kidogo ile ya kwenda tena kusaidia, kuchangia kwenye vile vitu fulani fulani, ili mtoto wangu aonekane ameenda na vitu vingi. Naelewa. Sasa unakuta hapa sasa ndo kuna changamoto sasa. Yaani unatamani sherehe yako iwe nzuri sana. Sasa ukitamani iwe kali sana, na ndivyo unatamani hata na ile hela wale wa mali wenyewe wanapiga hesabu, maana wanauliza wewe utafanya harusi au hauna harusi. Ukiwa na harusi hela itakuwa ndogo. Sijui umepata hapo ndugu mtakatifu. Eh, sasa hiyo nafikiri labda ni changamoto nyingine ambayo sisi vijana tumependa sana YouTube. Mm-hmm. Ehe, yani tumependa kwenda kwenye mtandao kuliko kupenda maisha ya kuoa. I see. Na labda hiyo ndio jibu yangu ndugu mtangazaji. Asante, nimeshukuru sana kwa hilo jibu. Na wakati ulipokuwa kwa upande wa vijana ukasema kwamba wazee tunatumia mila vibaya. Sasa hapa tunajadili kuhusu wabondo. Na mimi kama bondo ninachokijua ni kwamba babondo wako na umoja wa babondo mlivu ya Canada. Sasa wewe uliyekuwa kiongozi kwenye huo uongozi wa babondo mlivu ya Canada, na mimi hadi sasa bado kuna uongozi wa babondo mlivu ya Canada, ni kipi unachoweza kuwashauri viongozi wa babondo mlivu ya Canada na hata Marekani pia, wajaribu, unaweza ukawashauri nini kuhusu hilo la kutumia mila vibaya juu ya kuongeza mali wakati wa koo? Yeah, mimi ushauri wangu kuhusu mambo ya mali, ili kuwashauri hao wazee wetu hao, kuna mambo ambayo yanahitajika yafanyike. Ndiyo. Na jambo la kwanza la kufanya ni tuwe na tuangalie jinsi gani tutaweka wenzetu wa nyumba wanaita mraba. Sawa? Yes. Si nyumba ina mraba, unapojenga napigwa mraba. Yes. Yaani tuseme tu kwanza hata na kiwango tunasema sisi ukipandisha isipite asilimia fulani, sababu ile mahali wengi wanakuambia na mimi sina mtoto wangu ataolewa, na mimi inabidi niweke mtoto wangu naye atakuja kuoa, inabidi niombe hela kali hapa ili mtoto wangu naye labda apate hela kuoa. Mfano. Yes. Sasa unaposema hivyo, yule naye na watoto wake, kule ambako mtoto wako naye atakwenda kuoa, naye na watoto wake tena wasichana ambao tena nao wanatarajiwa tena waolewe. Na mwenye akienda kuoa hata muombe ile hela. Na ndo sasa hapo inabidi tuweke mraba. Tukishaweka ule mraba itatusaidia. Tutajua hapa tusipite mfano 15,000. Iwe chini 15,000. Yaani kiwa 16,000, yani ni hela sasa hiyo ambayo tunasema labda sijui hiyo jamaa ameogota au nini, ila isipande hapo. Iwe chini ya hapo. Tukiweka chini ya hapo, nafikiri mambo yote yatakuwa vizuri. Ila usi na nafikiri kwenye hiyo swali umeuliza kitu kingine kuhusu mambo ya federal. Federal wanasaidiaje au tunaweza tukashauri federal? Yes. Wasaidie haji hawa vijana kuhusu lalamiko lao la mali. Yes. Mimi nafikiria federal mara nyingi wanahusika na mambo ya misiba.
labda watanikosea ila sija ndo mambo ambayo nimeyaona labda. Ni kweli. Niliwahi kuwa kule. Wale wenzetu labda kwenye misiba tunahusika sana. Na utawasikia kwa kiwepo na msiba. Ikiwa hauna msiba, hausikii jambo lolote. Iwe hapa, iwe Marekani, iwe England wapi, nafikiri hauna lolote. Kwa sababu gani? Hatuja focus na mambo ya muhimu mengine. Asa ikiwa tuna focus na shida, kwa nini tukose kufocus na furaha? Na furaha ndo hii kuoa. Na jambo linapokuwa lina yani tumeshakuwa kama wale wenzetu wa Sudan, wale wenzetu weusi sana. Yes. Wale usiwaone vile. Wanapiga mpaka 30, maana wenzetu wanaona kwa ng'ombe. Unaona, wanakumbuka kule kwao, wanapiga hesabu kule kwetu ng'ombe moja iko kwenye shilingi dola 500 tuseme mfano. Iko kwenye dola 500. Sasa inapokuwa kwenye ile dola 500, wanapiga hesabu mimi nahitaji ng'ombe 10. Zile ng'ombe 10 unapiga 500, unapata kiwango ambacho unahitajika ukiweke. Kwa ndo wale wenzetu. Sasa sisi hatupo huko. Yes. Nafikiri hilo sasa ni kwenye mambo ya federal. Nachoweza kuwashauri sasa, waangalie ni jinsi gani watakwenda kukaa na wazee, waweke vikao. Kwa sababu siku za hapa nyuma niliona waliweka wakina mama walitisha watu kwenye vile wa Montreal, walikaa chini, ila sijajua waliongelea nini, ila najua walitisha watu na watu walienda. Sasa iweje na hapa sasa kwa emo ya Babondo, kwa nini wasiite watu? Na endapo waiti watu, kwa nini wasiweke iwe mada kwenye kila sehemu? Maana kila tuseme tuende kwenye mkoa, labda tuende kwenye vile vijiji. Yes. Tuseme mfano kijiji cha London. Waite waseme iwe ni mada, hii mada iongelewe. Waongelee na wenzetu wenye kwa Montreal. Ila tofauti na hapo, mimi tena nitarudi tena kwa wale vijana. Hawa nimeshawashauri. Ila naenda tena kwa vijana. Vijana, kinachotuumiza ni nini? Ni video. Tunapenda tubaki kwenye video mitandaoni. Sasa tunapobaki huko na penyewe tunajiumiza. Na ndio maana ninaenda pande zote mbili. Sitalaumu sana wazazi wetu, ila nalaumu tena na hawa vijana na wenyewe. Mimi nafikiri ukienda kwenye haya mambo ya harusi, sawa? Yeah. Ukipenda unaenda kwenye city hall. Unaenda kwenye city hall pale unapiga harusi yako chini ya dola 500. Unasikia kitu kimeisha eleweka. Sasa kama ni kulisha watu, kwa nini sasa ile ni sherehe pale tunakuja tu unahalalisha tuone? Sasa hiyo kwa nini uweke sasa mapambo yawe mengi, uchukue ukumbi unaochukua takriban 3,000-4,000. Na wengine wanachukua mpaka mikopo. Labda ndio changamoto. Yeah, tunaendelea kukushukuru sana kwa ushauri mbalimbali. Naomba tu nikurudilie kwako mtazamaji na hasa viongozi wa Babondo Mnivu ya Canada. Tumesikia ushauri kutoka kwa ex-president kwamba mnajihusisha sana na masuala ya misiba. Hebu tujaribu kugeuza njia kidogo, kwa sababu Wabondo wana tu misiba, wana sehemu pia ambazo wanatakiwa kufurahia ikiwemo pamoja na masuala ya mali. Kwa tujaribu kuangalia namna gani pia ya kufocus na masuala mali, kwa sababu huko vijana wenu wanalia. Lakini si hilo tu, lingine ni kwamba uwezo wa kuitisha vikao vya Wabondo upo na kujaribu kuangalia namna gani ya kuweka miraba ili angalau kila kitu kiweze kwenda kama kinavyotakiwa. Tusiwane sana.